Mamlaka ya takwimu nchini KNBS kwa ushirikiano na Wizara ya Afya imezindua ripoti kuhusu idadi ya watu na afya mwaka 2022. Ripoti hiyo ni ya saba kuzinduliwa na inaangazia masuala yanayofungamana na uchumi, jamii, afya bora kwa wote, utumizi wa mipango na uzazi na lishe. Kulingana na utafiti wa KDHS, kaunti ya Samburu inaongoza kwa mimba za utotoni, huku Nyeri na Nyandarua zikiwa na asilimia ya chini. Alistiana na mengi zaidi. Ripoti ya hivi punde ya mamlaka ya takwimu nchini Kenya, KNBS, imefichua kuwa 50% ya wanawake wenye umri wa kati ya miaka 15 hadi 19 huko Samburu wamewahi kupata ujauzito. Utafiti huo wa idadi ya watu na afya nchini Kenya, KDHS, uliozinduliwa kwa ushirikiano na Wizara ya Afya na wadau wengine, unaonyesha kuwa kaunti ya Pokot Magharibi ni ya pili na idadi kubwa ya mimba za utotoni kwa 36%, ikifuatiwa na Marsabit kwa 29%, huku Narok na Meru zikiwa na 28% na 24% mtawalia. Kwa upande mwingine, ripoti hiyo inaonyesha kuwa kaunti za Nyeri, Nyandarua, Kirinyaga, Murang'a, Vihiga na Nairobi zina 10% ya mimba za utotoni. Utafiti huo pia umefichua kuwa kiwango cha wanawake kupata watoto nchini Kenya kimepungua hadi wastani wa watoto 3 kwa 4. Hii inaashiria kupungua kwa kiasi kikubwa kutoka kwa takwimu ya mwaka 2014 ya watoto 3 kwa 9 kwa kila mwanamke. Wanawake jijini Nairobi wana kiwango cha chini cha kupata watoto kwa 2.6%, wakifuatiwa na Nyamira na Machakos kwa 2.7% na 2.8% mtawalia. Kirinyaga, Mombasa na Kiambu pia zilirekodi kiwango cha chini cha wanawake kupata watoto kwa 2.8%, 2.9% na 2.9% mtawalia. Kaunti zilizorekodi kiwango cha juu cha uzazi ni Mandera, Pokot Magharibi, Wajia na Marsabit. Ripoti hiyo inaonyesha kuwa 1/3 familia nchini Kenya zinaongozwa na wanawake. Katika maeneo ya vijijini, 36% ya familia zinaongozwa na wanawake, ikilinganishwa na 31% katika maeneo ya mijini. Kwa upande wa utajiri katika familia, bidhaa inayopatikana zaidi ni simu ya rununu kwa 94%, ikifuatiwa na kitanda kwa 93%. Wakati huo huo, familia nyingi za Kenya zinamiliki redio kuliko televisheni. Takwimu za KDHS zilikusanywa kutoka Februari 17 hadi Julai 31 mwaka 2022, huku familia 42,300 zikihojiwa. Matokeo ya ripoti hii, kwa mujibu wa Waziri wa Afya Susan Nakhumicha, yatasaidia kuunda sera na hatua zinazolenga kuendeleza afya kwa wote na kuboresha matokeo ya afya kwa wananchi wote. Alice Diana, Dira ya Hope TV.